Jambo, wakati uliopita tulizungumzia kuhusu COVID ya 19, jinsi ya kufanya na jinsi ya kujilinda tuwe na afya nzuri. Leo tutazungumzia ni kitu gani cha kufanya kama umeumwa. Ikiwa una homa, kikohozi, kifaa au kinachozidi kuongezeka au upungufu wa pumzi, tafadhali kaa nyumbani na pigia simu daktari wako. Fanya hivi kabla ya kwenda kliniki. Ikiwa hauna daktari, muulize rafiki yako au kiongozi wa jamii kukusaidia kupata daktari. Ni sawa kuwa na wasiwasi unapozungumza na daktari wako, lakini sema ukweli juu ya jinsi ya hali yako iko. Kwa njia hiyo na daktari atapata nafasi ya kukusaidia. Daktari wako atakwambia ikiwa unahitaji kufanya vipimo vya COVID ya 19. Hii inafanywa kwa kutia kapamba kwenye mti ndani ya pua yako. Hivi sasa hii ndiyo njia pekee ya kujua ikiwa unai COVID ya 19. Watu wengine walio na COVID ya 19 wana ugonjwa dhaifu na wanaweza kupona nyumbani. Tafadhali fuata mapendekezo ya daktari wako. Daktari anaweza kukwambia kunywa vinywaji vingi au chukua dawa za homa na maumivu. Ikiwa unachukua chochote kisichoamriwa na daktari wako, tafadhali mwambie daktari wako kuhakikisha kuwa iko salama. Daktari anaweza kukwambia pia kujitenga. Hii ni wakati mtu ambaye tayari mgonjwa hukaa mbali na wengine ili wasiwe wagonjwa pia. Ikiwa umeambiwa kujitenga, usiondoke nyumbani isipokuwa kupata huduma na matibabu katika chumba cha dharura. Fanya hivi ikiwa unashindwa kupumua au ikiwa huwezi kutembea kwa sababu wewe ni mgonjwa. Usitembelei familia yako ama marafiki zako au wewe waache wakutembelee. Ikiwa unataka kusema jambo au ikiwa unahitaji chochote kuzungumza nao, tafadhali zungumza nao kwenye simu. Muombe mtu ama familia yako ama rafiki yako alete chakula na achilie mbele ya mlango wako ili usilazimike kwenda dukani. Ikiwa unajitenga na unaishi na watu wengine, usiwagusi wengine. Kama ilivyo ngumu, watu wagonjwa hawapashwi kukumbatiana au kubusu wengine. Ikiwa unaugua na unajitenga, tafadhali funika kikohozi chako, kuvaa maske au unafunika mdomo wako na pua na kakitambaa pia kuziwia uenezi wa ugonjwa. Ikiwa unajitenga, kaa katika chumba chako mwenyewe. Ikiwa hakuna vyumba vya kutosha, kaa katika sehemu tofauti na chumba na uweke mita mbili mbali na watu wengine wa familia. Ikiwezekana, unapashwa kutumia choo tofauti. Safisha pande zote za nyumbani ambayo umegusa mara nyingi. Juu ya meza, mikono ya milango, vitumikisho vya kuogea, vifaa vya bafuni na vyombo vinayopashwa kutumikishwa kila wakati. Usichangie vitu vya nyumbani kama sahani, glasi za kunywea, esume au mashuka na vitambaa vya mito na familia.
Vitu hivi vinapashwa pia kusafishwa kila mara. Osha mikono yako na sabuni na maji wakati unamaliza kujitoa makamasi, kukohoa, kupiga chafya, kutoka chooni au mbele ya kutayarisha chakula. Kwa kusimamisha kujitenga ni wakati daktari amekuambia kuwa wewe ni salama kufanya hivyo. Jiepushe na ushauri usio toka kwa daktari wako. Usisahau kuripoti ugonjwa wako kwa mkubwa wako wa kazi, kwa sababu kazi nyingi zina sheria tofauti. Kukaa katika kujitenga ni vigumu, lakini kufanya hivyo kutasaidia familia yako na jamii zako kuwa na afya nzuri. Tafadhali, sambaza ujumbe huyu na utafute njia za kusaidia wale wanayokuzunguka.